Karibu sana kwenye sports update ya Inki Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea siku ya Oktoba 20, wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kumekuwa na sintofahamu zinazoendelea kwa kocha mkuu wa kikosi hiko, kocha Robertinho Oliveira, kumtumia ujumbe golikipa number 1 Tanzania Aish Salum Manula baada ya kukaa nje muda mrefu msimu uliopita, huku akiuguza jeraha lake la mguu. Na taarifa zinazodai kwa hivi sasa Aish Manula amesharejea katika kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba, na huku akifanya mazoezi mepesi, lakini licha tu ya hivyo alikuwepo kwenye milingoti mitatu mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, na Simba wao waliweza kupata ushindi wa goli 5-1. Kwa taarifa hiyo, wekundu Msimbazi huenda golikipa huyu Aish Manula akaenda kukaa katika milingoti mitatu kuelekea mchezo wa kombe la African Football League, ambao huo mchezo unaenda kuchezwa siku za hivi karibuni Oktoba 20 ya mwaka huu 2023. Kwa taarifa hiyo, golikipa Aish Manula huenda ikawa akaenda kudaka katika mchezo huo, na huko akiwa katika ubora zaidi, na kocha Robertinho Oliveira yeye akisema ya kwamba huenda nikaenda kumtumia golikipa Aish Manula, na mpaka hivi sasa nahitaji awe bora zaidi na aende kunifanyia kazi yangu ya golikipa katika milingoti mitatu ya mchezo huo kuelekea Oktoba 20. Ujumbe wa kocha Robertinho Oliveira huko ukieleza kwa golikipa huyo Aish Salum Manula, na huko ukisema kwamba nahitaji uwe bora zaidi, na nahitaji uwe imara zaidi, na pia nahitaji uwe mfano wa kuigwa katika kikosi hiki cha Simba. Simba wanakuhitaji, na mashabiki wa Simba bado wanaendelea kukuhitaji kuelekea katika mchezo huo wa kombe la African Football League. Kwa minajili hiyo, kocha Robertinho yeye matumaini yake yote ameyaweka kwa Aish Salum Manula kuelekea katika mchezo huo. Ukumbuke kwamba kuna baadhi ya magolikipa ambao walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki. Salum Lakledi kutoka pale nchini Morocco kwenye kikosi cha FAR Rabat, ambaye amesajiliwa na wekundu Msimbazi Simba. Lengo ni kuja kuchukua nafasi ya Aish Manula kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini michezo takriban michezo 4 ama michezo 5 tangu Ayub Lakledi kuaminiwa na kocha Robertinho kuwepo katika milingoti mitatu. Mchezo wa Power Dynamo, mchezo wa kwanza ulioweza kuchezwa kule katika uwanja wa Levi Mwanawasa nchini Zambia, na baada hapo Power Dynamo wakarejea nchini Tanzania, wakacheza mchezo wa marejiano ama mchezo wa marudiano, na milingoti mitatu ikiweza kulindwa na golikipa Ayub ya Lakledi. Lakini mpaka hivi sasa golikipa huyo, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba na wadau pia wa soka huku wakiamini kwamba bado uwezo wa Ayub Lakledi bado haujawa bora sana kutokana na makosa ya hapa na pale ambayo Ayub anayo yafanya. Matumaini yote yapo kwa Aish Salum Manula, lakini kocha huyo Robertinho Oliveira yeye akisema kwamba sifa zote na matarajio yote bado anaenda kuyaangaza kwa golikipa huyo Salum Manula. Na kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars jana waliweza kutoa suruhu ya sare ya goli 1-1, lakini pia na yeye alisema kwamba timu hizi kubwa za Simba na Yanga zinahitaji kuwa katika ubora wa kuandaa magolikipa wazawa, wasio na magolikipa wa kigeni, kwa maana kwamba vilabu vikubwa nchini Tanzania ndio vilabu ambavyo vinavyoweza